Sitaki kusema mambo mingi kwa sababu naumwa, naumwa na kichwa, naumwa na mkono. Na mimi sijaijulikana kwa kupiga watu, mimi sifaitingi watu. Hii mambo yote tunafanyanga, sisi tunafanyanga tu kwa mtandao, ni kwa sababu sisi ni entertainers. Entertainers tunafurahisha wa Kenya, kazi yetu ndio hiyo. Lakini mambo ya violence, mimi sijaipiga mtu. So, nataka tu kuomba Inspector General of Police na DPP wa Kenya, watumie tu sheria ya Kenya. Na inaweza kuwa ni mtoto wao, inaweza kuwa ni wao. Kenya tu, Kenya ni sisi. So lazima tutumie tu sheria. Mimi sina mambo mengi ya kusema. Juu naumwa, nimelala hospitali, kichwa inaniuma na daktari wangu